Kwa jina naitwa Jackie Mondo. Nimewakaribisha hapa ninyi wote na niko na wafanyakazi wenzangu wanatoka Busia County. Wasimame juu wawe. Asante sana. Katie. Team is that? Kwa majina ninaitwa Gabriel Mondo. Na kulingana na wakati sidhani kama nitaongea mengi sana. Ila tu nataka kuchukua nafasi hii niweze kuongea kitu kimoja hapa. Baba alikuwa mzazi wa watoto wengi, wa mama watatu, na alitupenda sisi wote. Kwa hivyo naomba ndugu yangu Andrew kwamba nataka uchukue wakati huu kuanzia tu dakika ambayo tunaongeleamo ukaweze kuvaa kile kiatu cha mzee ili uweze kutuweka kwa ile laini ambayo mzee alikuwa ametuweka amo, na tuweze kuwa watoto ambao tunaelewana. Baba alitaka sisi tuelewane, tukue kitu kimoja, hiyo ndiyo ilikuwanga wimbo wake. Kwa hivyo Andrew, nakuomba tu usichoke, ndio kuongoza sio kazi ya rahisi, but sasa itabidi ukaweze kuelewa hayo. Santeni. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Kwa majina naitwa Anthony Mondo, na mi ni firstborn wa mdogo wake mzee ambaye mnamjua, alikuwa akiitwa mzee Cornel Mondo, mwalimu Cornel Mondo. Mimi ndio mtoto wake wa kwanza, na kile nitakachosema ni kuwa mzee tutamkumbuka kwa jambo mambo mawili. Kwanza, he was a real disciplinarian. Secondly, he was a development oriented man. Na hilo ni la muhimu sana kwetu kila mmoja. La mwisho ni kuwa hali kama hii inatubidi tujikumbushe na tujiangalie kila mmoja wetu, tuone uhusiano wetu na muumba wetu, Mungu uko vipi. Ni hayo tu. Amina. Bwana asifiwe. Mimi kwa majina naitwa Tomo Tieno Mondo. Mimi ndio kijana mkubwa kwa nyumba ya katikati. Kwa majina naitwa Paul Nyongesa Mondo, nina mimba kwa familia ya mzee. Thank you. Master Ceremony, asante sana. I want to recognize the presence of governor wetu, senator wetu, mjumbe wetu, Justice Olao, Dr. Siminyu, who is a family friend. My father and Dr. Siminyu's father used to live in a small thing in Kumani, Nairobi, when they were working there. And they were big friends. And that friendship has gone until today. I want to recognize Peter Kubebea. And recognize a very good friend of mine, Albert Gumo. Albert, he came all the way from Kitale. Actually, he was sick in Nairobi, but he said he must come for this funeral. I want to recognize the chairman of the Nairobi committee, Patrick Naholi, who is also a personal friend. Patrick, I think you have a chance to say something. Nataka kushukuru wale wote ambao wamefika hapa kwa hii harusi ya mwisho ya baba. It's a great honor for us kama familia. I know watu wengi walikuwa wanauliza kama the fifth president of the Republic of Kenya atakuwa hapa, lakini tukubaliana na yeye atakuja kwa sababu ya shughuli za campaign. But alituma sala zake za rambirambi, and he also helped me in all possible ways to make sure that the funeral in a course successful. I think
we are all hoping that by 9th to the Coast State House. And this man talking to you will be a great person in this country. You better watch. I'll be the gatekeeper. Sawa. Mzee, alipenda mambo ya elimu. Sana, sana. Alihimiza mambo ya elimu. Na alijaribu kuelimisha watoto wake. He tried his best. Alipenda watoto wake wote. And also loved him equally. Personally, I made sure that ili sehemu zote nilifanya kazi, mzee alizitembelea, alinitembelea kuona familia yangu. And also made sure that mzee one day also anapanda ndege na kufly. When I was in Mombasa, I made sure he had to fly from Mombasa to Kisumu. I didn't want my father to die without entering a plane. Muse wanted us to be practical in life. Hata wakati tukua nakuja likizo, like myself, mambo ya kufika compound, I used to do it. Vata slasha na ku clean the compound and so on. I was able also, as a boy, to grind. I did a grega. Yeah, I've done that. So we are taught to be independent. And as I said, he loved education. And if you look at the back of the program, one number open a program, you can see him attending a parent's day. And that picture, I'm the one in Form 1. Angalia hii program. I was in Form 1. Na mzee alikuja huko Kakamega kwa parents day. Now, pia nikiwa a young boy, mzee alikuwa mfanyi biashara hapa Rakite. I was so young, in class 4 and 5. Na nilikuwa tunaishi na mama Angeline na Goda, yuko hapa, anajua. Hiyo biashara ya Rakite. Nilikuwa natoka kwa shule, mzee alinifundisha mambo ya accounts. Nikitoka kwa shule, nakuja nafanya hesabu. Income, expenditure, alafu nawachia mama Goda pesa, na kwenda kununua bidhaa huko Pumala. Or Nzoia. That's something I did. I think he introduced me to business. I also do some small business. Na mambo ya hesabu. He was very strict. Wakati shule zinafungwa, na unaleta report for. I think Mary and myself suffered most. Kama ungefanya vibaya, siku hiyo, mambo itakuwa mbaya sana. And I think he made us be what we are today. Based on that, I was actually proud to say that I actually did maths up to university level. Because of my father's efforts, I didn't finish mambo ya hesabu na mambo accounts at a very young age, from class 4. Now, mzee pia alikuwa mwanasiasa, and we learned, watoto wake and the family yake learned how to associate with the people. Kwa sababu, in the morning we could get so many visitors coming home, being a politician. At that time, there's nobody who became an MP in Busia without sleeping in our home. Because himself the chairman of KANU in the corner of Busia district. And John James Osogo, in fact he was supposed to come, I was told he was coming, I don't know if he came at Akuja.
alikuwa sekretari wake wa KANU. And they were very close, they were very, very close friends. Mzee alikuwa mkulima, he was among the first people in these districts. Na mzee Tado, kufuga ng'ombe za maziwa, dairy animals. And one of the journeys, alinipeleka mpaka kwa Gumo, nilienda kutafuta ng'ombe. So mzee really exposed me. Farming, business, and everything. Mzee was also very religious. Hata wakati alikuwa mgonjwa, even when he was very sick, mzee could lock himself in the room, alafu anasoma rosary. Even at the time, he was very, very sick, almost dying. He could only say rosary. He was very religious. And I remember times in the evening we used to have prayers before we could actually go to bed. It was something routine. So that's a religious person he was. I would be brief. I want to thank all the people that have helped us as a family. I've been helped by very many friends in Nairobi. Messages and so on. In fact, in this crowd, there are people from every part of Kenya, particularly those who are in the ODM, they are here. There's just a team from West Pokot, I think they started a bit. The last time they spoke to me, while go around Mayoni, but they're coming. But so many have sent me messages of condolence from the whole country. So let us send Mzee peacefully. We pray for the entire family. I want to assure you, tutakuwa tutabaki united. We cannot afford to be divided. And we have the support of Uncle Len Safane, who was very close to Mzee. We shall always consult him. Namuza. Nanaomba, lastly, or finally, I want all the visitors, all the mourners, please, usiondoke. Just make sure you get something. You take something. Hata ni maji, ukunya maji before you leave. You'll be told where to go. I want to thank Father Langiri, who has also supported us, and all the priests who are here, they're all my friends. One is my father-in-law. He's a atajitambuza mwenyewe. It's my father-in-law. They are good friends of mine. We meet regularly. And I thank the church for the support they've given us. Because Father Langiri would come to the house. And if you check again on the program, you'll see a priest there coming to meet the family. So, nawashukuru, sina mambo mengi ya kusema. We wish you well. And lastly, I'm also becoming a politician. Tunasema, siku ya kura, tafadhali, watu wetu waende wapige kura. Na wapigie President Raila Odinga. Hakuna makofi? Please. Ninaangalia what's happening around. Inibusia, my uncle here is a day rang watu wa Kenya Power, sujima rangapi. Dabi ya stima. We cannot develop. Hatuwa spendelea. Kama hatuna stima.
How will we have industries governed without electricity? And we have no electricity in Busia. Every time you come to Busia, you find there's no electricity. Even before it rains, if you kind of took clouds, Timmy and Potter. Please, let's have a change. Let's have a fifth republic that will bring development, infrastructure. Let me tell you, ilikuwa katika wizara ya barabara. Na mheshimiwa Raila alinifanya chairman wa tender committee. Ministry tender committee. Najua zile barabara zote zimejengwa hapa Kenya. Yet nobody take credits. Raila was responsible for those roads. You saw that Sigiri Bridge. We even went there. This road from Mayoni, this tarmac, Nsisi to Luweka. And atulisaidiwa na huyu mzee Oyula. That time alikuwa director of budget. Kuna watu walikuwa wamekataa kabisa. Mimi na Oyula because nilikuwa deputy permanent secretary katika wizara hiyo. Tulisukuma. Watu walikuwa wameweka pingamizi, hatungepata hii barabara. Now it takes very short time kutoka Bumanda mpaka Port Victoria. So, mtapiga kura? Eh? Tafadhali, tunaomba, tunawasihi watu wetu, our supporters, hata ukiwa mgonjwa, tafuta mtu, tupeleke mgonjwa aende pige kura. Change itapatikana kama tunapiga kura. If hatupigi kura, we shall never have any change. Na watu wa Western, watu wa Nyasa, watu wa Coast and so on, tutabaki tu nyuma. If we don't vote wisely. Ile serikali ya nusu mkate tulikuwa na, at least tulikuwa hapo. Tulikuwa na ministers, tulikuwa na attorney general, mulikuwa na permanent secretaries. At least mimi nilijaribu kuwasaidia nikiwa kama msekretary of programs. Every month when there were disasters, nilikuwa natuma watu. Hata minister, wakati tulikuwa na fire ambayo iliua watu wetu, I sent minister na utuoma na kuwapatia helicopters waje waone watu wetu na wakawapeleka hospitali. Tukalipa bills na wale ambao walikufa tumepatia coffins na tusaidia families. Hiyo ndio maana kuwa na mtu wenu katika serikali. Sawa. So, I'm educating you importance ya kuwa na mtu wenu katika serikali. When the NGO is there, he cannot tell some of these things. Alijaribu leo wakileta kwa tray na sukuma tu inawekwa. But now we cannot. Sawa. So, tupige kura vizuri. Asante sana. Thank you. Kwa na mengi ya kusema, na wakaribisha nyote ambao mmekuja kutusaidia kumsindikiza mzee Peter. Mzee Peter kwangu amekuwa rafiki wa dhati. Actually nikiwa Nairobi wakati nilikuja, tumekaa na yeye for the last 4 years. Amekuwa with a very long journey. But he was a very strong man. Hata in a lot of pain, ungempata akismile. Ukimuliza babu naumia wapi. And you may see like he's very weak. But ukimuliza anakuambia niko sawa. Niko sawa all the time. Hata wakati nilikuwa namuona, you know, like anataka kuanguka, unamshikilia. Unamweka kwa kiti, but anakuambia, niko sawa, usikuwe na wasiwasi. And to me, I was very much attached to him. Nikianza kuambia story yake, itaenda sana, sana, sana. Sasa sitawachosha, nitawaambia tu, asanteni kwa kukuja, kwa
kuweza kutusaidia kusindikiza Mzee Peter as a friend, as a dad, na mwenye kutuelekeza katika njia zote. Asanteni, mtawakaribisha wakina mama waje waweze kuongea pia machache. Uda na muloni njija esende chano kumuru oko ruinanja dada mijoki na amani kwe wakapita mbija nageni eve nisiaya nidame nyao mama ulo mwana mwulu nuno wana angana minalukada niyo akera nijija uda na munu yela kutaka uodo na masikei na bila meti okina niya habila meti okina na anyolayo na kora mwanefwe mwewe na geri mulamu yangi na wana mwana mungu wano sombe lesia no mwanefwa kola lukube lesio hile ukenya na kola lukusa achawaka na hamukasa na mwanefwa mungu olera. No mwane mwusa jawa na mwane mwusa jawa mwana wa soyo aname nyane mwane kwa unaziku didi na mwena wola mbeha wa anawa maolo kange kama mzazi dieri ezena nikaye ni mwana mzebe na mkululu kuhira lakini mama unaola juu na chini deja muda ala mno. Kukuita muda wana, mude mano veka pita ngadecha muda na muda. Nika nisiwa zubi ya wola veka ya lano na lukada ya hatu ya hecha wono kutacha waje. Kati wano ya ujuni mwana wa haki ingana. Nene muzi ya nyari ya nukwe wa besidialo, mahola muda na meki oki. Ani uno nyo adaha, decha adaha ya. Wawo la midi, kwe njivyo la veha. Johana kami imani wako ya mejo kina. Mejo kino weo, ya poke angachimo mechie kwa kawe kambabe, kwa kwenye muna duwe. Mani damala, ninjija muno. Kwa ni mwaka kwa mamu saba, nilechiviri. Nyo leja na muda ala muno. Danyo la wawenro, usahini danyo la wana wanyiri paka na wakema ano. Andro ya da simu sukuli, meri ya da ama da somaga kisumu. Na wakume na uinapati wa jidi. Nene jaki, wano wato sana kataso manya mbunu, no mwana apita, no mwana swapi. Mani wano watoto menya nao, nene mirembe. Ningana menya nao, nene mirembe na akula, takemu na wana wawo. Lakini na, enro huko ranga, owe mudreba. Na wadidi wano wawe kama, awani kama wukingile, wukinga wana wano mwosi. Oweka kondakta wadwa mdreba. Na wale wakwasi anjwadili wadwane ni wahani. Waweza na wano kingre mumu toka. No kuwa, wosu wanakuwa. Dita ya pita linakuwa. Tema mwonyala, olini. Lakini pide senda hami nyanayi. Emia keke ukiyosi. Ndiyo hali mwadawa. Nindee kasa. Wili wanuwa hacha hude ya, nwe kasa. Numa duwa eka pita, nda hami nyanayi. Mungucha kaisena na korombe ya mungu mungu. Omulua iwe chaku kwa hanya. Udira kei. Nuwa mwye ya busia. Edro kandini wadu ya na wala mama chomenye nene. Baba busia. Wadu ucha busia. Alwacha wala. Baha busia o. Na wala kakamega. Dokta suminyi na liano. Wadu weko tikuto suminyi. Ya nida. Kama musasi. Musasi wae. Ata wada kitani niwe chakawa wala. Baba suminyi. Mwini masumini ya dani na menya. Eke ule ya kiosu bisa masumini. Manu kurao, nuhu kanuwa nipita ni hapa na. Nuhu menya wakidogo, presa ya haya, alipaka kasiya pita Mombasa. Hali ya hata kanuwa. Ni ya haka kanuwa, esena haka ya nani pita mwosu kutati. Ni ya haka kanuwa, halikuwa menya. Halipe chimo niti ya haya, halitaka menya tururu. Nde haka wana wale nitegela, ajilina. Ni ya nga masalage halimomua na hagi. Maani zai, gapile hafua. Enduro, wewana wangokuto jana kuilusia, awana wangungo kuno. Sinja nyako kakani nyole udini. Maani damu wangambe icha. Maani wa
kwa imani. Yesenda hana mana mako kwa sulidi, o donge nene mana wa kibuda. Demi niyo kone, niyo ya nina wye, mbudio munu. Kwa nasipi hapi aja. Kona yesu asipiye, asipiye tena. Yesye, ni nyingi la kala. Mwana manu kariye wu. Mrembo mana wala sai. Mrembo khan. Yesye, ni nyingi la kala mno. Konyo landa pita, rakite. Konyo landa rakite. Yesye, nanga wakasera rando mukwe. Niyange kyo, ulukina kawe changa rakite, basi ya changa. Ulukina basi ya changa, nubanduma anga kuchomsia, waka na wawiri. Lano kwa banduma anga kuchomsia, waka na wawiri, nubusa kwa ulanga, bari, waka tuomua nani. Nikola, nijia hito nikola, ema, nubusa kwa ulanga, bumuka si, tuomua nani. Lano, Kandaru lao, lupita mwe neesha, niko loe saa kumi na moja. Na jona nye hale, nende muse, muse Rafael. Muse muo nila, mwaka na wanu, mkula kumutito uruo uno. Lano, mika kayako na rio, na wola, magesie, nyenyewe. Ni muo nila, esie, siri mwa kumutidi. Mandla hakuwe nyakuwe. Sisi ya kachiange, sisi lukula kodeha. Lano, ya haya, paka ya haya, ya wola, inyange ito wako langa angira. Wala kukoda angira, kakodeha. Ya vira baba, uundi. Lano babo inya kola angira, nito kuto malamande baba. Nito kuto malamande baba, Mano iwe ni mtangu. Lano pita, ese mungo mwekwe pita na sena, ese mungo mwe pita ikatingove kumi na mbili, nende chibuzi chine. Kie chokula maloma, ndawe usi wange. Mangele manonda usi, ndawe usi wange, ese kandecha, ndecha nesidialo. Sundecha hako waka nomi yanga muno, hapa nula saa, Mbacho kudeha. Yese kandecha. Wakua. Mani kandeli kira muta nalia mbulia pita. Pita kora gulisidu o kora kumukasi. Na handu pita. Nia sena kandachia kisu. Ata Nairobi. Paka mkuchie. Ata Kakamega. Paka mkuchie. Ata Busia. Paka mkuchie. Nijita wakaya. Nua sego unawola. Mwakayanga kukio kendado wa asio, mdo siri kunyoro wa asio, no nanyora hata na kukira. Minyema mbole kwe, esie katine na kukenda nae, kupera, esie ni kenda nae, mbonagi eso ni kumera siri mwana. Lano, ni esie, sendate kumono kumombi, kasasa pa, nende chine. Nini kila mwamondo mwamondo. Nisebi na kwa kusitu, kule tala kora. Hata nili nguo msajange pima ngezieveri. Muta kito mwia. Arangira kusonewe zingu mfuda asone. Hapono mfuda ya mwamondo nguo. Pasonele, pasonele wadubosu. Nesie, dame nyarakite, mia kasaba. Nime nyandawana vange batini wa hema nendo mwamondo. Nasi lukutiki, nuku kusianga muduka. Kwa kusianga muduka, mnyo kubagi sabu, no kuwa, no rule area, wana uka. Uka sabu, mwana nyobi sabu, muingisia. Ese kumbo nendi, sita soma, lakini huu sabu, kumba sanawu. Kwa mwana, kwa nje kesia. Nane siye, ni yako mduwe wa umuwa mwange, leta kaka malaria. Leta kaka malaria, kutamudila kengila mungongo. Kuyama na kuingila mungongo, nubuko sema kesi. Nubuko sema kesi. Nubuko sema kesi. Nana donga ta, mbali yao. Ata nulomaku mandane,
na hukadusia seida kureva seida rasa kureva lilano umwiri kwa kuteta kulio nubarera na hanyumirika bararerwa barera nubarika bararerwa na wana watema wake na kweli kweli kwenye mwana meri esefu mbido rio kuka emiri mwako wakorele kuso abunako omwana anyala kukola ndio nilasae ahumede atakumele sobulamu adomanye mfwezi kulilo amao orukonye kata kulwala kwa sotuteme watemele so wararule hakuka sangolanga odio muno edro kuka ewe lano na omu sanyodongi na muda la mudia waja kahare kulono miyake kumi no rukonyanga nware mili na kurukonya awa na kusafire alano waka sabo wa baba kama donge batio ewe donge sango wa rukonye renge nwa hengila le nili gesie orangila kumere sie sie no kama bia mama atia lebia ngevitia lebia unovitia wani otonge sorio wane nui vila wane nui vila manye kuna para magi hakuna bata magi kare wakonye renge tusaruo ewe nwa kitio kusigo tusaruo miyake kumi no rukonyanga nukukole mwia kato mwiko kwa kuna mili efo kukole nwebo hei evinu vichanga vidie evinu vichanga kama kwa ita tare moja vichanga kama kwa ita mato toge sorio kakange kwa mwene mwene mwes mwene amande kene buko rompe sene limona kwa mangi sadena lo lono wakafika mangi sema kwa mangi kisena kwa Angelina Gilma Angelina Mondo Mungo Mahua Kut Mondo Birth and Early Childhood. The late Mzee Peter Mondo was born in 1926 in Namikoe village in Busia County. He was the firstborn child of the late Mzee Raphael Mondo and the late Mama Isabella Anyuma. He was beloved brother to the late Joseph, the late Colonel. Mzee Peter received his primary education at Luanya Primary School. He then joined Nyinga Seminary in Uganda in 1945. In 1948, he joined Yala High School for his secondary school education. Work life. The late Mzee worked at the East Africa Tannery Company in Turbo from 1951 to 1955. Earlier he had worked in Nairobi. Later in 1955, he retired and ventured into business and farming at Rakite Market. In 1963, he was elected as a member of Regional Assembly of Western Province. In 1970s, he was elected as a councillor of Busia County Council, and he served for two terms during which he was served as a chairman of Finance and General Purpose Committee. Mzee was also a chairman of KANU for the former Busia district with James Osogo as the secretary. He served as the chairman and member of various development organizations, among them Mulwanda Cotton Ginari, where he was the chairman. He was also among the first dairy farmers and keep Thracian cows and practice zero grazing. Married and family life. Mzee Peter Mondo married
Angeline Juma in 1951, and they were blessed with six children, namely Mary, Andrew, Anne, Jackie, Philomena, and Pamela. He later married Akuku Amolo, with whom he had one child, the late Margaret Mondo. In 1966, he married Angeline Agola, and together they had six children, namely Elizabeth, Tom, Gabriel, Margaret, Susan, and Josephine. In 1970s, Mzee married Margaret Awino, and they were blessed with five children, namely Caroline, Pauline, Roslyn, John, and Paul. He was son-in-law to the late Michael and Rosalia Omolo of Ugenya, the late Raphael and Anastasia Ojiambo of Busire, the late Joseph Wayodi and Magdalene Warere of Alego. Mzee Peter was father-in-law to Helen, Roslyn, Justin, the late Mesha, Tom, Absalom, Matthew, Titus, Anton, William, Shaban, Godfrey, Musa, Kefa, Zipora, and Evelyn. He was brother-in-law to the late Obonyo, the late Christopher Ochieng, Raphael Ochieng, and the late Owino, Peter Wayodi, and Kevin Wayodi, among others. He was cousin to Ambassador Dennis Afande, Vincent Afande, the late Faustin, Albert Afande, Wanyama Olifua, Alfred Okelo, George Wanyama, the late Emmanuel Osieko, the late Job Juma, the late Barasa Omoro, Nyegenye Haduli, Crispinus Wandera, the late Cheu, the late Usinyi, the late Abengi, Leonard Ojuang, Leo Ongoma, Francis Ogutu, and the late Romiano Obusi. He was grandfather to Kizito, Paul, George, Alvin, Brian, the late Morris, Thelma, Jesse, Ethan, Stella, Jeff, Martin, Job, Janet, Jackie, Beverly, Winnie, Angela, Moses, Vera, Tracy, Fred, Chris, Edwin, Irene, Moses, the late Collins, Alvin, Calpitas, Gift, Beryl, Respis, Georgias, Meshach, Shadrach, Doreen, Grace, Emmanuel, Precious, Sharon, Mildred, Kelly, Lucky, Eric, Dan, Davis, Daphne, Ronald, Faith, Karen, Eric, Sifa, Linda, Melchizedek, Judy, and Ian. He was great grandfather to Mary, Angela, Kimani, Nancy, Donald, Joy, Zara, Imara, Talia, Jaden, Martha, and among others. Spiritual life. The late Mzee was born in a Christian family and was baptized at Nangina Catholic Church. He served a fully Christian life till his demise. He was a strong Catholic and participated in leadership positions in many church activities.
He was involved in various church projects and was member of small Christian community of St. Teresa's. Community life. During his lifetime, Mzee was a role model and inspired many people. He was endowed with great wisdom. He was chairman of the Abamani clan in Busia, Siaya, Vihiga, Kakamega, and Migori counties. Among his many contributions to the community, the late Mzee Peter served as a board member of Mundika High School, and he was a founder member of Madayo's Youth Polytechnic, and among other institutions. Illness and death. Mzee enjoyed good life until 2013, when he developed high blood pressure. In 2015, he became bedridden and he was taken to Tanaka Nursing Home and Aga Khan Hospital, Kisumu, respectively, where he was treated and discharged. Subsequently, his health deteriorated gradually. He was undergoing home-based healthcare under able medical personnel until 20th July 2017, when he was called to rest. Dad, Grandpa, we loved you. Rest in peace. Till we meet again. Subiri katika safari hii kukutana na yeye siku moja. Ndugu zangu, mapadri karibuni. Padri Simon Bore, mmekuja mwendo mrefu kutoka kule Misihu. Padri Leonard Ikisa, wengi wenu wa hapa mnamfahamu kwa tunakaa naye hapa mara nyingi. Nasema tuungane nani pamoja, tutoe maombi yetu kwa Mwenyezi Mungu azidi kutubariki.
Habi Simon Gore wamesema nafasi yake katika familia hii. Nami huyu ni mjomba wangu. Kwa vile pia wakati mmoja alijaribu maisha yetu haya, ni mmoja wetu kwa njia nyingine. Tumuombe, tumtakie mema. Tuanze baada yetu. Kwa jina la Baba, na la Mwana, na la Roho Mtakatifu. Amina. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, na upendo wa Mungu Baba, na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe nanyi nyote. Viwe pia nawe. Ndugu zangu, tutambue kwamba sisi ni wakosefu, sisi ni watenda dhambi, tunahitaji huruma kutoka kwa Mungu, tunahitaji msamaha kutoka kwa Mungu. Tunahitaji Mwenyezi Mungu azidi zaidi na zaidi kuturehemu, kutusamehe, ili maisha yetu ya hapa duniani, maisha yetu yawe mema, yapendeze. Tuombe Mwenyezi Mungu, hasa wakati huu tumepitia mwendo mrefu wa maneno, wa matuzi, wa vitina, wa uongo, wa ukora. Tuombe Mungu atusamehe. Tunapoanza mwezi wa nane leo tarehe moja, tumebakisha siku saba kufanya uamuzi kwa maisha yetu. Mahali tumekosana, Mungu atusamehe, atubariki, atujalie tuishi vyema. Tuombe Mungu msamaha. Naungama dhambi zangu, kwa nini nimekosa mimi? Na dhambi zangu Bwana unihurumie. Naungama dhambi zangu, kwa nini nimekosa mimi? Na jambili za kubwana unihurumie. Kwa mawazo na maneno na vitendo vyangu, nimekosa Bwana. Naungama dhambi zangu, kwa nini nimekosa mimi? Na jambili za kubwana unihurumie. Naungama dhambi zangu, kwa nini nimekosa mimi? Na jambili za kubwana unihurumie. Nimekosa mimi, nimekosa mno, Bwana unihurumie. Naungama dhambi zangu, kwani nimekosa mimi? Na jambili za kubwana unihurumie. Ni mama Maria bikira mwema unihurumie. Naungama dhambi zangu, kwani nimekosa mimi? Na jambili za kubwana unihurumie. Naungama dhambi zangu, kwani nimekosa mimi? Na jambili za kubwana unihurumie. Naungama dhambi zangu, kwani nimekosa mimi? Na jambili za kubwana unihurumie. Naungama dhambi zangu, kwani nimekosa mimi? Na jambili za kubwana unihurumie. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele. Amina.
wakosefu na kuwapa heri watakatifu wako. Tunaomba huyu mtumishi wako Petro Joseph Mondo, tunayemfanyia mazishi yake leo, umjalie heri ya milele pamoja na wateule wako, umfungulie pingu za mauti na siku ya ufufuko, afike mbele yako na mwili mtukufu. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala naye katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele. Somo la kwanza. Somo katika kitabu cha Kutoka sura ya 33 mstari wa 7 hadi 11, na katika sura ya 34 mstari wa 5 mpaka 9 na kuendelea mstari wa 28. Mtasoma. Mose alikuwa na desturi ya kulichukua lile hema na kulisimika nje ya kambi. Hema hilo alilipa jina hema la mkutano. Mtu yeyote aliyeteka na samahani, mtu yeyote aliyetaka shauri kwa Mwenyezi Mungu alikwenda kwenye hema la mkutano nje ya kambi. Kila mara Mose alipotoka kwenda kwenye hema hilo, kila mtu alisimama penye mlango wa hema yake na kumwangalia Mose mpaka alipoingia ndani ya hilo hema. Wakati Mose alipoingia ndani ya hilo hema, mnara wa wingu ulitua kwenye mlango wa hema na Mwenyezi Mungu akaongea naye. Watu wote walipouona ule mnara wa wingu umesimama mlangoni mwa hema, kila mmoja wao alisimama na kuabudu mlangoni mwa hema lake. Hivyo ndivyo Mwenyezi Mungu alivyokuwa akiongea na Mose uso kwa uso, kama mtu na rafiki yake. Kisha Mose alirudi tena kambini, naye kijana Yoshua mwana wa Nuni ambaye alikuwa mtumishi wake hakuondoka hemani. Mwenyezi Mungu akashuka katika wingu, akasimama pamoja na Mose, akalitaja jina lake, Mwenyezi Mungu. Kisha Mwenyezi Mungu akapita mbele ya Mose akitangaza tena, Mwenyezi Mungu, mimi Mwenyezi Mungu ni Mungu mwenye huruma na neema, si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa fadhili na uaminifu. Mimi na wafadhili maelfu, nikiwasamehe uovu, makosa na dhambi, lakini kwa vyovyote vile sitaacha kumwadhibu mwenye hatia. Nawapatiliza watoto na wajukuu uovu na wa baba na babu zao hata kizazi cha tatu na cha nne. Mose akainama chini mara akamwabudu Mungu, kisha akasema, Ee Bwana wangu, kwa vile umenijalia fadhili mbele yako na kuomba uende pamoja nasi, watu hawa ni wenye vichwa vigumu, lakini utusamehe uovu wetu na dhambi zetu, utupokee kama watu wako mwenyewe. Mose alikaa huko mlimani pamoja na Mwenyezi Mungu siku 40.
mchana na usiku. Hakula chakula wala kunywa maji. Aliandika maneno yote ya agano na zile amri. Neno la Mungu. Zaburi 23, kitikio ni mstari wa kwanza. Mtaongozwa na wanakwaya. Unani mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu, sitapungukiwa. Sitapungukiwa, sitapungukiwa na kitu, sitapungukiwa. Sitapungukiwa, sitapungukiwa na kitu, sitapungukiwa. Katika majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza. Katika majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza. Ayini, ayini, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Ayini, ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Uniosha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Sitapungukiwa, sitapungukiwa, sitapungukiwa na kitu, sitapungukiwa, sitapungukiwa, sitapungukiwa na kitu, sitapungukiwa. Katika majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza. Katika majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza. Uyini, ayini, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Uyini, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Yakupita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, sitaogopa. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Sitapungukiwa, sitapungukiwa, sitapungukiwa na kitu. Sitapungukiwa, sitapungukiwa, sitapungukiwa na kitu. Sitapungukiwa. Katika majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza. Katika majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza. Ayini, ayini, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Ayini, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Somo katika Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo. Kisha Yesu aliwaaga wale watu, akaingia nyumbani. Wanafunzi wake wakamwendea wakamwambia, tufafanulie ule mfano wa magugu shambani. Yesu akawaambia, mpanzi ni zile mbegu nzuri, ni mwana wa Mungu. Lile shamba ni ulimwengu. Zile mbegu nzuri ni watu wale ambao ufalme ni wao. Lakini yale magugu ni wale watu wa yule mwovu. Adui aliyepanda yale magugu ni ibilisi. Mavuno ni mwisho wa nyakati, na wavunaji ni malaika. Kama vile magugu yanavyokusanywa na kuchomwa motoni, ndivyo itakavyokuwa mwisho wa nyakati. Mwana wa mtu atawatuma malaika wake, awakusanye kutoka katika ufalme wake wale wote wenye kusababisha dhambi, na wote wenye kutenda maovu, na kuwatupa katika tanuru ya moto. Na huku watalia
na kusaga meno. Kisha wale wema watang'ara kama jua katika ufalme wa baba yao. Mwenye masikio na asikie. Habari njema ya Bwana wetu Yesu Kristo. Sifa kwako e Kristo. Kwa maneno ya Injili. Ndugu mapadri wenzangu, Father Morris, Father Simon, huyu ambaye amelala akiwa ukoo wenu, nimekuja kwanza kusema pole kwenu. Pole sana ndugu zangu. Ya pili, rafiki wangu PS, I want to say pole for the loss of your father. Huyo mzali kufa. Father alikuwa amenituma hapa Murende. Tulikuja na mwalimu nyumbani. Tukaanza kutafuta kwanza namna ya kuingia. Lakini at long last tulipata. Tukakutana na mzee Alois. Na mama wangu huyo. Tukatoa sala katika hiyo nyumba. Kurudi huku, nikaelezea padre. Father kwanza wa kwanza kukutana alikuwa father James. Akasema, oh father amekufa. Uzuri, wacha pumzike. Alirudi kwa masakramenti. Oh, nikasema very good. Baadaye padre akanieleza what was happening. Mimi nilikuwa nimekuja tu kuungana, kusoma misa. Sababu vile tulikuwa na wasiliana na ndugu PS alinitumia message, lakini wamenipatia mamlaka kusema neno moja tu, na hiyo wacha niseme. Maisha yetu hapa duniani ni mafupi. Huyu mzee ambaye amelala hapa tunaweza kusema ameishi sana miaka nyingi. Lakini hapana, 91 years only. Juzi hapa Buringa alatulizika mzee 104 years. Nilikuwa naambia vijana, ndugu afande anaweza kudugunia hiyo. Tulinde wazee wetu. Kwa sababu mwaka huu ilikuwa mwaka wa wazee. Watu wenye wamekufa wengi, it is over 65 years onwards. Hapa naona total man. Was it below 65? Nkaiseri. Was it below 65? Kiplagat. Is this below 65? So, watu wengi. Lakini, sisi wa Kristo, tusiwe na wasiwasi. Mwenzetu akipumzika, mwenzetu akikufa, anaanza maisha mapya. Sisi wa Kristo tunaitwa wa Kristo kwa sababu tunamfuata Kristo. Na Kristo alipigana na adui shetani kwanza. Alipomaliza kupigana na adui shetani akajaribiwa, akashinda hiyo yote. Mwisho, jaribio la mwisho ama vita ya mwisho kabisa ilikuwa kifo. Kristo akateswa, akafa, akazikwa. Baadaye alishinda kifo, akafufuka. Sisi wa Kristo tunafuata Kristo mwenye amefufuka. Tuko wana wa Kristo mfufuka. Na tukifuata hiyo, sisi tuna matumaini ya kwamba tutapumzika na Kristo siku ya mwisho. Tumeona vile Mungu Mwenyezi alianza kutayarisha watu wake na shida ambao wanadamu walikuwa nayo. Somo la kwanza tumesikia, Mungu aliwapa watu amri na watu wakadharau, wakakataa kufuata mwenendo wa Mungu. Lakini mteteaji wao Musa
Musa mahali pe tumesikia anatetea napiga vita na kuambia watu na kuambia Mungu awarehemu watu wake kwa sababu amekosa. Sisi wanadamu tunakosa mara nyingi, lakini tukirudi kwa Mungu, tukirudi kwa Kristo, tunapata msamaha. Mzee Peter Mondo ambaye analala hapa amefanya vitu vingi, vingine vizuri, vingine vibaya. Sisi saa hizi tunaomba Mwenyezi Mungu amrehemu makosa yake, vile Musa aliomba Mungu Mwenyezi arehemu wana wa Israeli. Na tumaini letu ni Mungu atamrehemu, atampa maisha ya mwisho, yasiyo na mwisho kule mbinguni. Injili takatifu tena imetuonyesha mambo mengi kabisa. Tumeambiwa Jumapili iliyopita tulisoma hiyo injili ya magugu. Jamaa alienda kupanda mbegu zake. Jumapili ile nyingine sio ya juzi. Alafu mwingine anakuja kupanda mbegu nyingine. Kwa Kiluya mimi nilireduce hiyo ikue mbegu nzuri ilikuwa bure. Alafu ile nyingine ilikuwa livae. Sasa livae no bure. Kama ijatoa matunda nene. Ija flower. Unaweza kujua tofauti. Mwenye alipanda mbegu nzuri ni mwana wa Mungu. Mwana wa Mungu ni Kristo. Na mbegu nzuri Kristo alipanda ndio nini? Ni neno lake. Na alipanda wapi? Katika mioyo zetu. Haya, isitoshe. Ule mtu mwenye alipanda mbegu mbaya ni shetani, ibilisi. Na ibilisi anapanda tena hiyo mbegu wapi? Kwa mioyo yetu. Atuchanganye, tupotee, tusahau kufuata barabara ya imani. Ndio leo wanatuambia ni vizuri sisi vile mzee sasa melala. Alipandwa mbegu tofauti. Lakini kitu muhimu kwa mzee, na hapo ndio furaha yetu yote. Ndio mimi naomba ninyi wa Katoliki wenye wako hapa. Mimi niliwahi kukaa siku hizo ni na padri Monsignor, sasa ni Bishop Okombo. Alikuwa ananiambia, "Father, usiwe na wasiwasi. Usiwe na wasiwasi. Mtu mzuri mwenye anasali sala zake na anasoma rosari, anasoma Mirembe Maria. Huyo mtu mara nyingi hawezi akakufa bila kupokea Ekaristi takatifu." Aya. Ya pili akasema hawa watu wa aina hiyo wanachanganya sisi. Hata sisi mapadri tukue chonjo. Saa ya mwisho atalia kuja paka mimi. Hiyo limefanyika hapa. Kwa kawaida kutoka desturi yetu ya Kikatoliki angepata masakramenti, lakini kutokana na hali yake Mungu Mwenyezi alifungua njia zake. Na hiyo ni kwa sababu anafanana na sisi. He's an ex-seminarian. You know I'm an ex-seminarian. Wawili waka hapo wengine. Wengine waka hapo ndani, ex-seminarians. Kumba hako kwa grupu yetu. Walisema hapa, mtu amesema hapa, kwa wasichana mavijana. Atu hiyo mzali kuwa very strict. Hata wacha niwaambie. Sisi kwa seminari yetu, Catholic seminary, hakuna mchezo. We are very strict. And if somebody grows with that strictness up the last minute, hata ukifanya namna gani, uwezi pindua yeye. So huyo mzee kumba alipata hii mambo ya being strict from the seminary Nyenga.
No wonder this man was very strict. And that strictness nilifanya familia yake ifike mahali pa yamefika. Alipokea neno mapema. Mapema katika ujana wake. Hata kama katikati hapa aliteleza, lakini neno ilikuwa bado hiko. Mwisho akarudia hiyo neno. Ndio leo tunamzika hapo mbinguni saa hizi. Sisi wengine tunalia tu, tulie tu haya, tulie. Lakini tunamzika yeye hapo mbinguni. Nakumbuka tulipenda form 1 Father Morris Simon alikuwa mbele kidogo. Tunaingia huko anatufundisha kwanza how to eat. Na mimi nakula chakula nyumbani bwana. Wananifundisha how to eat. How do you hold the spoons and the fork and the knife? And how do you sit? That remains in the lives of the people. So we thank God for the gift of Mzee and we pray for him. Mzee wetu ametuacha. Amefanya kazi nzuri. Ametuachia mbegu nzuri hapa. Mimi tuliona hapa. Ni kielelezo kwetu sisi zote ya kwamba ni vizuri kufanya kitu cha maana katika maisha ukipewa nafasi. If you are given an opportunity, don't sleep on the opportunity. Use it well. Mzee, vile mama amesema hapa, analeta chakula, akileta nyama yake, enda pande hii, chukua huko, chukua huko. Kama mwenye anaona kwanza, hiyo discipline toa kwa seminary, si hapa tu, kama ingekuwa hapa. Wazee wa hapa. Anaingia kwa nyumba yenye anaenda kulala siku hiyo. Sasa ule mama mwingine anaona tu kitu nanuka mzuri. Lakini huyo kutoka seminary alijua what is called love and sharing. So he made sure kama kitu mzuri inanuka kwa ile nyumba, inanuka kwa ile pia, inanuka kwa ile pia. Sasa hiyo huyo mzee hangeweza kulala njaa. Kwa sababu akiamuka akibadilisha tension aseme hapa sitaki. Akiingia huko chakula bado yuko mzuri. Akitoka wakiingia kwa chakula bado mzuri. Lakini wazee tuige na vijana wetu wapendwa, tuige moyo wa upendo na kutumikia wenzetu vizuri. Hii inanikumbusha kitu maalum. Mzee huyu amefanya kazi kulingana na theology, he was a counselor. He has done a good work and I'm told he was a chairman in Busia County Council. Nilipokuwa nasungumza na uncle wangu Festus Omodinga alisema, "Oh, Mondo amekufa. Pole father." Nikamwambia nitaenda huko. Mwambie watu huko pole. So please receive the pole ya atalifanya naye kwa county council. Now, hao watu wazee hao walifanya kazi. Sasa wametuachia sisi vijana tufanye kazi. Ninawasihi tukiangalia the state of our country and the state of our county, there is some lack. And me as a father, I tell you, the people of Busia, I think we should not joke. Where are we taking our children tomorrow? Mzee Mondo is lying. He has educated all his children. They were here, very smart. And you are giving birth to your children. And mama, simuendelea kufanya hiyo kazi mzuri. Hiyo kazi ya kuzaa. Kama bado hiyo nguvu hiko, fanya, pana sema family planning. Because there is enough Kenya, there is enough place here for us all. Ikikata hapa tujenge tuende juu huko. Yes. So, lakini kitu muhimu, I'm calling upon, I'm very happy my politicians who are seated here. You have been maybe hearing just we please talk it. Today let me talk. Thank you for what you have done, where you have reached. We don't want to dismiss what you have done. It is an opportunity now God is giving us again to choose you people or some of you.
Of course, you know, you may not all go. Some of you who are here. One, you are given an opportunity by the people of God to serve them and serve them well. Ningeomba kwanza nyona salamia mukae tu kwanza mtasalamiana baadaye. I'll give you time. Wanyona salamia ndugu kaa tu kidogo mtasalamia watu hapa baadaye. Because it's a very serious point and we should take it home. Yes. We have not empowered our people. A few factories which were there, they have died. Aya. That today, Busia, people of Busia have the plates, they have the saucepans, but they go to buy food in Uganda to put in those saucepans. Why? Sababu tumezoea vitu vya bure. Tumezoea kupewa kwa bure. Our leaders, when we choose you, help our people to be able to work hard for the good of their families and the good of our country and the good of our county. Usha! Honestly, watu wa Mungu, ati sisi tulie njia hapa Busia hapa. Kuanzia port, maji imejaa huko. Katikati hapo, maji inapita. Ingine hika hapa tunaenda kupita. Ukienda Malaba hapo maji iko. Everywhere there is water. And this water is being wasted. And we have great brains in this county. Now, usijali. This is a serious business. I am calling upon the elite of this country. Can we stop chicken politicking? Let us look ahead. Let us think in and outside the box for the good of your children. Not me. Me, I'm okay. Even my mother. Not even the PS. We are just okay. Nyinyi nyote wengine, lakini watoto wenu, hawa watoto wanaitanga sisi father, yani baba. Wewe umezaa wako wawili watatu, lakini wengi wote wanaita sisi father. Mambo ikichacha, father saidia. Now what do we do? We have to tell you, muangalie vizuri. One time, I'm happy the senator here and my brother, the governor, the honorable MP, one time niliambia watu wakakasirika kidogo. Lakini nikasema msikasirike nitafafanua. Nilisema the greatest enemy of politics in Kenya are Waluya na Wajaluo. Watu wakasema na watu ni wajinga. Wakasema tasomu kurundu kanda aboranga sina. Nikaambia kwa sababu ukiangalia Waluya, they are number two in the population. And this population has no impact in the political situation of this country. Ukiangalia Wajaluo, ni wanafata hawa Waluya. And this population has no impact in the choosing of good leaders we want to lead us in this country. Now, wamesema hapa muamuke. I am saying, usipoamuka kupiga kura, we are supposed to die, we bury you, because watu wengine wakichagua watu wabaya wewe pia utakuwa unalia. Amuka. Na nakwambia, hao watu walikuwa wanabembeleza, lakini mimi naambia ninyi, and I'm very serious on this point. Because unless we wake up and use our numbers, we shall be ruling like watoto wadogo. Yes. Ya pili. Mzee wangu akapi, he was a politician. That's why I've gone political. He was a politician, councillor. Councillor is a politician. Yes. Ah. Ninyi muamuke kupiga kura tarehe saba. Politicians, don't confuse our people tarehe saba na pesa.
Tarehe saba hapana confuse watu wetu na pombe. Hapana confuse mtu wote na pombe. Na wewe pia mtu wa Mungu, tarehe saba gonjeka. Wakitoa pesa weka kwa mfuko. Alafu enda lala hata kulala saa moja. Saa kumi amuka kuwa kwa laini. Saa kumi na mbili na nusu umemaza kupiga kura. Enda sasa toa hiyo pesa wepolita na umekupatia. Kunywa pombe, ulale paka tarehe kumi, amuka kama umemaza kutangaza nani amepita. Tumeelewana? So, my people, people of God, there is no joking here. We have to wake up and do the right thing for our country and for. Yes, I like the way the son of the counselor. The son of the counselor did not miss his words. Na wewe mwenye unasikiliza mimi hapa. Siku moja niliambia watu mahali. Ilikuwa Matanga mawapi. You know, sometimes we start quarreling down here on small things. But have you ever asked the pipe which is bringing water to our region is blocked? Unajua watu wa Mungu muangalie vizuri. Wherever you have come from. You know the politicians, every politician is good. Wote ni wazuri. Na wote wanasungumuza na mtawana watasungumuza tu hapa. Lakini nimeambia ninyi mambo ya magugu hii ni ngumu kidogo. Wengine ni liva he. Wengine ni gure. Sasa ni juu ya kuchagua nani wimbi kati ya hawa. Wote wanafanana, ni wazuri tu. Angalia tu mzuri, naomba hekima ya Mungu ikupe maarifa ya kufanya nini, ya kuchagua mtu mzuri. Me, I'm sorry, my dear wazee na kina mama. The biggest problem of our area here. We have helped our people to survive on handouts. We are going to choose you people. For those 5 years you will be there. Can you help our people to be independent? Not to wait for these handouts. That's why the police are suffering. In fact, if there are people, ukiangalia tu vile wamekaa hapa, there is no peace among these people here. Wasiwasi iko. Sai tukisema kwisha, kila mtu utapata 20, senate wako atakuwa na 50. Si ati kusungumuza, wanataka pesa. Handout. Yana watu wanavuna pesa wapi? We should change the tactic. Na mumalize hii. Mumalize hii vile mumeanza mumalize hii. Lakini ninyi ambao mnasikiliza mimi, we should change the tactic. Silingi tano ni nini? Hata silingi 1000 ni nini? Na mtoto wako atabaki kwa nyumbani. Lakini hao watu wakisema no, chagueni mtu mzuri. Haya, chagua mtu mzuri. Na huyo mtu anasema tuweka an institution here. How many people are going to benefit from that institution? I work in Nandi. And you pass there. When I was a student, there was only one factory there. Ya nini? Ya tea. Pale ingine kabla kucross River Nzoi, River Yala. Today as I'm talking, there is that one, that factory is there. There's another one called Kipchab. There's another one inside the town called Kabut. Ukisonga kidogo pinduke. There are about 5 factories in Nandi Hills, around there. What does that mean? These guys are not just talking. They are empowering the children. They are empowering the women. They are empowering the men. We should start thinking towards that way. Let us not start thinking about hii ya kutoa hapa na kuweka kwa mdomo. No.
Tumesikilizana na watu wa Mungu. Hiyo ndio mnaomba ninyi vile tunasika huyo mzee. Tujaribu tuombe Mwenyezi Mungu atufungulie tuchague watu wema. Tumeelewana? Lakini mimi nasema, can you open the tap first? Repair that ile inaleta maji. Maji teremuke pale ya Western pia nyingi kidogo na Luona kidogo. Tumesikilizana? Habana banya sai. Unajua sasa wana watu vile wanakufa eh? And I'm very happy my attorney, my senator is here. You know, sometimes people say that priests don't know law. Senator, tell those people a priest know law very well, and they learn it well. There are some specialists in it, there are some in it, so they can know how now to bring. What is happening in the country is causing an alarm. When Musando just disappears and is seen with the hands cut, what's the meaning of that? My people, let us be very careful of what is going, what is happening in our country. And let us pray for peace. Let us pray for peace. Na nini watu wa Mungu ambao muko hapa, usipigane. Tunataka amani. Na nini ndugu na dada zetu, do your campaign in peace. Kila mtu aingie mahali popote. Mimi naambianga wa Kristo, kama utaki mtu kusikia sauti ya mtu huyu, usiende kwa hiyo mkutano. Lakini mimi nakwambia namna ni vizuri kusikia sauti yao yote. Ndio sasa wewe mwenyewe unakuwa na uchaguzi na uamuzi mwema. Don't be misled. Na nini watu ambao mnasema ati fulana sikanyaga hapa, sikanyaga hapa. Yaani Kenya ni yako. This Kenya is ours and it's enough for all of us and we shall never feel it. Yeah. So kitu muhimu, vijana wetu, watu wetu wakubwa pia walevi, wenye mekataa kukuguzeka, kila mwaka, every campaign time ndio vijana. Wanaita wa youth wingers. Mzee wa miaka 50, he's still a youth winger. Ninyi watu wa Mungu, inawasiki. Hapana confuse the vijana wetu kupigana. Kwa sababu wakipiga mtoto wako ang'owe jino, alafu hata huyo mtu kama amepita, kama ni mimi nimepita, mtasahau hiyo. Politics is all about Machiavellism. And politics is all about numbers. But I'm calling upon each person. Let us come down. We can do a lot for ourselves. Busia is a rich county. Na mnataka kuambia ninyi, ukitoka Nairobi, enda Mombasa. Ukitoka Mombasa, Busia. That is why all these people are running to Busia. Because ngome mbili Busia na Malaba zika hapa, alafu the lake here, then the mountain here. That's a rich county. So ninyi watu wa Mungu, my politicians, I'm calling upon you because you are barring your fellow politician here who was very focused. He has educated his sons and his daughters. Help us to help our people. Finally, ndugu PS, watoto wenu wamekulilia. Watoto wenu wamekulilia. Ninajua ni ngumu. It is difficult. And you'll be surprised to find some of these boys abusing you now that he has died. I beg you, be a soft net.
the way you are very harsh, the way you are segregative, the way you are whatever, wachana na hiyo sasa. Be accommodative. Wasichana amesema, vijana amesema, mama mdogo amesema, hiyo bullet yote nakuja kwako. Please. It's a bit difficult, yes. When you start, it's difficult. When I started, it was difficult, very difficult. But the secret is prayer. Hata ukifanya hiyo siasa huko na nini, rudi kwa nyumba yako, uomba. In any case, we are going to make a politician a saint. Nyerere. Ani mataku kutuambia nini watu wa siasa mnashinda Nyerere kwa siasa. Anaenda kuwa mtakatifu. Kwa sababu he knew where the secret is. The wisdom of God. Jumapili iliyopita, Solomon aliulizwa, unataka nini mtoto wangu? Alisema hapana, nataka tu akili. Kuweza kujua kitu mzuri. Mungu akasema, umekataa uhai. Umekataa mali, nataka tu akili. Haya, nakupa vyote. Akampa vyote. My brother, pray. Pray for your children. Pray for your brothers and sisters. And give a good guidance. Don't be a dictator to them. You will not succeed. In a family, family issues are solved by dialogue. They are never solved by chest, never. Hata mimi father nikirudi nyumbani, mambo ikichacha. Mimi nakaa kwanza nisikilize yote. Alafu nasema, situjaribu hii namna hii. Sitaamka kusema, mimi ni father nyamaza. They will run away. So that's my counsel to you, my brother. I pray for you, I felt it. That your father had leave us at this stage. When he was supposed to vote for somebody, kwa watu wenye waka, angepiga kura. Lakini ndio huyo amerudi kwa baba, anaenda kutuambia vizuri. Na msichana mkubwa kwa grupu hii hapa. Wewe pia chukua kitu nimemwambia yeye. Kuwa mama kwa wenzako. Hata kama umeolewa wapi, rudi uone wakina mama hawa. Kama unatoka kwa nyumba ya huyo, kama nyumba ya huyo ama huyo, no, kuja tu, ukikuja nyumbani, tembelea hawa wote. Kwa sababu mtu alikuwa anatembelea kwa hizo nyumba yote, ndio huyo. All these are the best friends of your dad. And if you loved your dad, love the best friends of your dad. And ndio hawa kina mama. Hapa naangalia tu mimi, mama wangu nyalizaa mimi. No, toka huko. Sasa hii imetukwisha. Nao vijana, najua saa zingine sisi pia nafanya makosa. Now that you have said, Andrew achukue hiyo mamlaka. Sasa wengine nasema, sibakupa walili nyangeria, siwaulira. Dawe, mukojane mumbake elidara ya baba wenye bila imulire. Baba wenye abalekere kama muli bandu abangala. And mumanyire sine sibi sine silahi. Simudondobana ni umesi. Simudondobana nende ya magu wake siyaru sino. Lakini mudire idini. Full stop. He was an ex-seminarian. We are burying him. All of us are here. Sending him to heaven. Be proud that our father died as he did so many things. His end was good. You should come back, sit down. Kuna vitu viwili hapa. Our church is here. He did a lot of work participating, either in ideas or whatever, in one kind or whatever. Watoto hawa, wenye walikuwa wamesimama hapa. Sit down and say, what do we do to the church? Two, sit down and see what do we do to our polytechnic. At home, here. Now there we can say, we leave a good legacy for your father. Watu wakipita hapa, wanapata na jenga gorofa hapa ya polytechnic. Ati ya nini? Ya polytechnic. Nana na jenga? Watoto wa Peter
Mondo, kwa sababu misa walisomea kwa compound hapo, wamekasirika, watoto wapo wasomee mahali pazuri, pazuri. Now that will be a good legacy. Yeah. It is possible and it is easy to do it. And we pray for PS that his prayer goes through so that he becomes a big person. We are watching that thing. When you become a big person, bring those big fishes here to help this polytechnic. To help. Don't say I'm not the MP of that place. I'm not the governor of that place. I'm not the senator of that place. No, it is our home. It is our home. Bring these things home. After all of you, the elite, all of you whom God has given something, do something for your home place. Hapana kula peke yako. Do something for your home place. Yeah. If God has given you something, it is good to invest out, fine. But it's also good to invest home. There you are making others also participate in your goodness. Hii mambo ya zamani ya kusema bacha kuondoka, wataua mimi. Tutoka hapo, kwani tulienda shule? Yani tulienda shule kurudi kwa hizo ya vitu ya zamani. So tuombe kwa misa itakatifu. Mzee, thank you for serving the county. That time it was still in Busia, which is now a county. We pray for you. Pray for the people whom you are going to choose, that they should do the same job that you are doing. My brothers and sisters, the politicians, we pray for you. Run well. Tembeni vizuri. Mubiri amani. And nationally, we want amani. Full stop. Arrogance nini watutaki. Siku moja tulienda kuzika mama wa bishop. Bishop Sulumete retired. Alafu that man whom have been declared here came. Wakasema watu wengine wakatoroka. Tukabaki basiko wakabaki watatu. Watatu tu. Mwenyeji, mgeni na mwenye mama amezikwa, amekuni. Wengine wakaenda. Huyo muda alisema hivi. Watu wa Kenya, I'm quoting him. Watu wa Kenya, msidanganye. Nilitembea na ninyi, nikaambia ninyi, mnaenda kudanganya. Mumeona? Watu wasema, tumeona. Watu wa Kenya, imebaki mwaka moja. Tuende kwa debe. Musilale tena. So, akasema, huyo bishop, tulifanya na yeye kazi pamoja. Ndio mimi nimekuja kwa misa ya mama wake. So, sisi sasa watoto wendi kuambia ninyi muangalie vizuri. Alafu mnaangalia opposite. Saya mkulima, saya shida, mutandukimilia wapi. Yeah. We have to tell you the truth and the truth will save us. We should not cheat one another around here. So please, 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 wake up and vote, number one. Check well. The karatasi yonakupa, angalia pande kama kuna rubber stamp ya IEBC. That's one of cheating. Utajaza na kutupa, kumbe wajanini wanasema spoil card, nini vote. Number three, kama ujui kuandika, ena na mtu wako mkubwa kutoa kwa boma lenu. La Baba na la Mwana la Roho Mtakatifu. Fukiramu na sae Patri. Mungu Baba Mwenyezi, tunakushukuru kwa zawadi ya mzee wetu Petro. Ulitupa yeye. Amekuwa hapa ulimwenguni. Anijaribu hii maisha yetu. Lakini ilimsaidia paka mwisho ndio huyu amerudi kwako. Tunamweka mikononi mwako. Ee Mungu Baba Mwenyezi, uweze kumpokea mbinguni na uweze kuendelea kuombea familia yake ambayo imebaki. Ee Bwana, twakuomba
tunaombea amani mwezi huu. Amani, amani, amani katika nchi yetu ya Kenya. Ilikuwa mwezi wa saba tarehe saba, watu walikufa katika nchi yetu kwa sababu ya demokrasi. Leo katika constitution hii mpya, tarehe nani mwezi wa nani, tunaomba amani iwe katika nchi yetu. Tunaomba watu wote wafanye kazi hii wakiongozwa na imani. Tunaombea politicians wetu, watoto wetu ambao wanatembea nje huko. Mungu Mwenyezi waangaze ili waweze mwenye tafaulu kuendelea kutusaidia. E Bwana, twakuomba. Nena sae sefwe, baba mnyale bindu byosi omlonge likulunde sialo. Ewe neolonganga, ebiloreha nende biraloreha. Babo buheri, huicha imberu wao ni uhubiru urio, kushianwa siobula msiwa haberesia, asa omuhuri wao wahenda pita mundo. Huhubiro rio humiaka kiosi eke wakamu veresia musialo mno. Huhubiro rio huwa evyavosi avechere humashishi kapita mondo. Baba ewe neo mnyala neo blisindu. Baba ringa mwe kwa pita. Yava musikanda siefwe esia senteresa kama omusomi owa Biblia. Baba yava musomi owe kesia isapuli. Kristo buheri. Baba mwihasie muhono kwa mutakatifu. Mbufwesi inyanga yefweni ula. Baba humunyole na yehale humuhono kwa mutakatifu. Aemu hulundo husaba. Nasoe sefwe, baba mnyalo bindu vyosi, ese hubiro rio, kula huu, Petro, wa mkula, niye chori Kristo. Baba, ya verengo mundu wa amani, na siri ni muna soma ibaibo, kwa soma nae msendi Kalori, handuhecho kwa soma nae msendi Teresa. Baba mudi nye awa na achire, ama edo rusomera, nifuwezi kumedo msomera, ni olori, una kubira urio na sae, urio mno. Sabira mtakatifu Petero, awele mkara kwewe msikisa kanda ya sikandi Kalori. Awa rudi nyisi enge, narwa imani, narwa kwe kaloka za narwa rea kwe dudu ye. Na sae sababa mwichu lirese kasino mwami yeso. Ali ali nao mwami yeso, mwami kulia no mwami yeso. Baba mwitu lo mwa kwa ikule na anda katifu. Anyoro kusabira ita lalia ilibiritu wa katifu. Efa anyoro sabira kwa sabadonga, nifuwezi kunyoro manjira. Nuku karaka basi efu ni walonda Kristo. Nasa isa sabira sali ya Kenya. Nasa isa baba gusa mwa kuko kusali ya Kenya mwami yeso. Ola amiso mwono kuko mutakatifu. Eku rari kibira kibira nao mwami yeso. Omwono kuko mutakatifu. Baba kuna amiso kubandu bose kubana bifu family yefwe. Babo na kena keba na bengwe ndo wa mumu ditire. Aba na bifu bajame. Mube kura nene dembe nene bufusubi nene kwe kandu kasa nene kwe dudia wakusaba. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Tunakushukuru Baba kwa vipaji vya uhai. Haswa Baba tunakushukuru kwa uhai ulimpa ndugu wetu Peter, ambaye mbele yako ameonekana mzuri, ukatangulia kumchukua. Na Baba mwema, tunaweka roho yake tukijua ya kwamba ulimuumba na sababu, na tunaomba umsamehe dhambi ambaye alitenda hapa duniani ili aweze kuona uso wako utakatifu. Na kwa hayo Baba, naongezea katika hii familia yetu ya Andevu tumekuwa na udhaifu mwingi, haswa tukikumbuka mtoto wangu ambaye ameachwa kuwa in charge wa familia, Andrew amekuwa mgonjwa, na tunakushukuru kwa sababu umemtoa pahali alikuwa ameingia. Baba tulilia tu, ukasikia maombi yetu, ukamtoa kwa theater, na wakati huu tuko na yeye.
tunakuomba baba ushidi kumuepa, kumupa uhai na afya njema na akili kutoka huko juu mbinguni ili alinde hii familia kupitia kwa mwanao Yesu Kristo. Pia baba tunakumbuka wale wote umeita kutoka kwa hii familia yetu ya ndefu yako. Ee Mungu baba tuakuomba. Kweli watu wengi wamekufa katika hii familia, kuanzia kwa anti wao, anti wa huyo mwenye amelala, mlamu wake tulizika hapa chini, leo yeye analala hapa. Mungu baba mwenyezi, usikilize sala zetu, hii familia iweze kupumzika kidogo, wasitembee tembee kuzika watu wao. Ee Bwana twakuomba. Tunaomba haya yote kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
tuombe. Tuendelee. Tuombe. Ee Bwana, tunamuombea huyu ndugu yetu na mtumishi wako katika siku hii ya mazishi yake. Tunapokutolea sadaka hii kwa ajili yake, na kama alikuwa na madoa ya dhambi au alichafuliwa na makosa ya kibinadamu, umsamehe kwa wema wako na kuyafuta. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Awe pia nawe. Inueni mioyo. Tumeinua kwa Bwana. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni wema na haki. Tukushukuru daima na popote. E Bwana Baba mwema, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Sisi tumepata kwake tumaini la ufufuko. Tunasikitika kwa sababu tunajua kwamba lazima tutakufa. Lakini tunatuliza kwa kuwa alituahidi ya uzima wa milele. E Bwana, uzima amini wako haondolewi, ila unageuzwa tu. Nayo makao ya hapa duniani yakishabomolewa, tunapata makao ya milele mbinguni. Kwa hiyo sisi pamoja na majeshi yote ya malaika wa mbinguni twaimba wimbo wa utukufu wako tukisema bila mwisho: Bwana kweli mtakatifu na chemichemi ya utakatifu wote. Tunakusihi utakaze kwa nguvu ya Roho yako dhabihu hizi ilizwe kwetu mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotoa mwili kwa hiari yake atezwe, alitoa mkate, akashukuru, akaumega, akawapa wafuasi wake akisema: toaeni mlo wote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo, baada ya kula, akatoa kikombe, akashukuru tena, akawapa wafuasi wake akisema: twaeni mnywe wote, hiki ni kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wote kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Kwa hiyo Bwana, tunapokumbuka kufa na kufufuka kwake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu.
tunakushukuru kwa kumbe tujalia tusimame mbele yako na kutumikia. Tunaomba kwa unyenyekevu Roho Mtakatifu atufanye tuje mmoja sisi na ushiriki mwili na damu yake. Bwana, ulikumbuke kanisa lako popote duniani, utukamilishe katika upendo. Sisi pamoja na Baba Mtakatifu Francisco, Askofu Ed Norman na watumishi wako wote, pamoja na familia ya mzee Petro ambaye amebaki. Mkumbuke mtumishi wako Peter, uliyemuita kwako kutoka dunia hii, kwa kuwa kwa ubatizo alishiriki kifo cha Kristo. Umjalie ashiriki pia ufufuko wake. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki wakiwa na tumaini la ufufuko. Wakumbuke na marehemu wote, wapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote ili tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale. Na kuomba hayo kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima na utukufu wote daima na milele. Amina. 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 Bwana wetu Yesu Kristo, aliambia mitume wako, na waacheni amani na apena amani yangu. Tazame dhambi zetu ila imani ya kanisa lako. Ulijalia amani na umoja kama ilivyo penzi yako. Unaishi na kutawala daima na milele. Amina. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Tutakiana amani ya Bwana. Tafadhali kilete huku mbele ili watu wasaidie. Mungu wetu ni wa upendo, Mungu wetu ni wa upendo, Mungu wetu.
Huyu ndiye mwana kondoo wa Mungu aondoaye dhambi za dunia. Heri yetu sisi tunaalikwa kwenye karamu ya Bwana. Kwa mwili na damu ya Kristo tunapata uzima wa milele. Tuombe. Tuombe. Ee Mungu Mwenyezi, tunakuomba umjalie mtumishi wako Petro aliyefariki dunia, atakazwe na sadaka hii na kuondolewa dhambi, apate furaha ya milele. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Asanteni, keti kidogo. Leo akaomba kwamba hatafika, lakini ametuma rambirambi zake na anasema anatuombea. Alinituma niseme yeye kama mwenyeji mzaliwa wa Busia anatuombea mema katika nafasi hii inayokuja kupiga kura. Furaha yake amesema itakuwa kuona Busia iliyo bora. Askofu amesema anataka kuona Busia iliyo bora baada ya uchaguzi ujao. Huo ni ujumbe wa askofu, sio wangu. Nina hapa ndugu zangu, naomba padri useme pole kwa familia. Padre Morris, Padre Leonard, Mheshimiwa Andrew Monto na familia ya Mzee Peter, Mheshimiwa Governor, Mheshimiwa Senator, Naibu wa Governor, mjumbe, Mheshimiwa wanasiasa wetu, waombolezaji wote, hamjambo. Mimi ni Father Simon
Mbore, mzaliwa wa Kisoko, lakini nafanya kazi Misi huu. Karibu na Webuye. Nimekuja kusema pole kwa Andrew na familia yake kwa kuondokewa na baba mzazi, na pia kuungana na familia nzima na waombolezaji wote kwa ajili ya kumwombea mzee wetu Peter, safari yake ikamilike na familia waendelee kupata ushindi. Tunasema pole, tuko pamoja na tunawatakia ushindi. Asante. Ndugu mpendwa PS Andrew na familia yetu, familia yenu, pole. Mheshimiwa Governor, Mheshimiwa Senator, Mheshimiwa wetu mpendwa mwalimu. Najua ubali naitanga yeye mwalimu, so please don't be annoyed. Tulianza mbali. Ndio mimi naitanga tu yeye mwalimu. Hata siwezi kutamka jina lake. Viongozi wote kuna mheshimiwa mwingine huko wa Samia, Honorable Otwoma. Wageni wote, wakina mama wangu wako hapa, Susan na Catherine, na wanasiasa wote ambao wako hapa, na watu wa Mungu, tumsifu Yesu Kristo daima na milele. Yangu ni kuleta tu rambirambi. Familia pole. Mama bange bako fukala. Udire chisala. Chirire na isala. Mulire. Nimesema mengi, sitaki kurudia tena. Mungu mwenyezi awabariki. Kwa majina naitwa Padri Leonard Ekisa kutoka Diocese ya Bungoma. Fanya kazi Kapsabet. Thank you. Ese nye mirano kinga umuita wa Warrant Officer Jack Kim, ambaye ako member wa Busia County Veterans for Development. Kazi yetu ni kukaa pamoja. Ukisha retire kwa jeshi, hapana mambo ya kukaa tu nyumbani, utakuwa bored. So tuliamua tukuje pamoja, tukae kama ndugu, kwa sababu kwa vita mnakaa kama ndugu. Na tunaendelea hivyo, na tunaomba wale ambao wengine wameretire waje waungane na sisi ili sisi tukae pamoja. Kwa Busia tunakumbuka wale ambao wameumia wakiwa kwa jeshi, na ni wengi, lakini Mungu atawarehemu na wasawa. Na kwa yule ambaye amefariki, tunasema Mungu amlinde, ampatie mahali pema peponi. Na nataka kusema watu wa Busia County Veterans, mwamuke tu kidogo, muwebu wa nini wa lizi. Hapo lele, alini ndofuti njimu mwana uwe, amuile hospital, na siri ya ndondana nae. So, yesi, yopera hii familia inopole, asaba, unasai, tairoho, itakire vila hii, haandumuwe kwa marehemu, uwe mzuru nuko sila isio sumuikulu. Uwe samu nukunde keresia. Thank you, Mwami Mangeni. Jamii ambayo imefiwa, kanisa letu la Katoliki takatifu, seneta wetu, governor, MP wetu, kuna wanasiasa hapa na wageni kutoka sehemu mbalimbali, waombolezaji wote kwa jumla, hamjambo. Mimi jina langu naitwa Helen Ngombe, nikiwa chief wa Nangoma location. Mahali ambapo mmeketi hapa ni Nangoma location, sub location ya Mrenge. Kwa hivyo hapa ni mahali patulivu, na ningependa kila mtu akae kama ametulia na ajisikie nyumbani. Na ningependa kutoa rambirambi zangu binafsi na za jamii yangu, na kwa niaba ya kata hii ya Nangoma, ningependa kutoa rambirambi zangu kwa familia ya Mondo kumpoteza mzee.
sitaki rudia yale ambayo yamezungumzwa, kwa sababu mmesikia mchango ambao mzee Peter Mondo amechangia kwa ile eneo letu la Busia. Sitaki nirudie, na najua nimekuwa funzo kwa wengine wetu. Tuache tutende mambo mema tunapoaga, naye tuache historia na jamii bora ambayo itaendeleza kizazi chetu. Ningependa wenzangu ambao wanafanya nao kazi, matanga haya yamebeba viongozi kutoka sehemu mbalimbali. Ningependa tu nichukue dakika moja, kama kuna chief yoyote, assistant chief, wazee ambao tunafanya nao kazi, tafadhali kutoka sehemu mbalimbali, simama tu na uweze kusalimia umati kwa kuinua mkono. Asanti, sifanyi kazi peke yangu, ni hao najua wameketi sehemu mbalimbali, mnaweza kuwaona. Na kwa sababu mkubwa yangu yuko, mimi sitaongea kwa niaba ya serikali kuu. Ningependa kumwalika Madam ACC aje ili aweze kutoa hotuba yake na rambirambi zake kwa niaba ya serikali kuu. Asanteni sana kuja kuketi pamoja nasi, kuja kuomboleza nasi mnaporudi kwenu nyumbani, na watakia safari njema. Madam ACC, karibu. Viongozi mbalimbali wakiwemo governor, senator na viongozi wengine mbalimbali, wanasiasa wanaowania viti mbalimbali, familia ya mzee Mondo na waombolezaji kwa jumla, hamjambo. Kwa majina mimi naitwa Langat Sheila. Mimi ndiye assistant commissioner wa Matayos Division. Kwa hivyo kwanza kabisa ningependa kuwakaribisheni nyote katika hii tarafa letu la Matayos. Na niseme kwamba nawasilisha pole zangu kwa familia ya mzee Mondo kwa kumpoteza mzazi ambaye amekuwa pamoja nasi. Si jambo rahisi kupoteza mzazi, kwa hivyo langu mimi nasema makiwa kama mimi binafsi, na pia kwa niaba ya National Government Administration, ambapo kuna County Commissioner, Deputy County Commissioner, ambapo leo hii hawakuwezeshwa kuwa pamoja nasi. Kwa hivyo nawasilisha risala zao za rambirambi kwa familia, na niseme nawatakia neema na rehema za Mwenyezi Mungu. Na ujumbe wangu kwa wananchi walio madhabahu, ninataka kuwaona hapa MCAs peke yao walio wa hii ward, sio MCA anayetoka kwingineko. So kama muko karibu kuja, na kama hamuko karibu tunapita tukienda mbele. Titus, nasema pole kwa familia kuhusu kura, na waomba tafadhali tuchague watu wenye matendo mema, watu wenye maono sana. Kwa majina naitwa Samuel Ouma Machio, MCA candidate Matayo South Ward. Kwa kiti MCA, najua saa mbili kamili nitakuwa nimeshachukua hiyo kiti. Wenye natafuta watafuta kingine wa kutwendi. Saa familia, viongozi, governor, senator, MP, all the protocol observed. Kwa majina ni Mwalimu Masiva, na ni wa kiti cha MCA Matao South Ward on ODM ticket. Poleni kwa msiba wa matanga. Mimi naitwa Dennis Wafula Ukinda, almaarufu PJ. Mimi ni mmoja kwa wale ambao wanagombea kiti cha MCA eneo hili. Lucas, MCA wa Matayos. Naitwa Francis Okuku Juma, majina mengine naitwa Oliver Hachoki. Hivi kazi yake, mimi nataka mnichague niwe MCA katika wodi hii ya Matayos South Ward. Ya mwisho, nataka niwaambie kwamba naomba kura tukaweze kumpatia Amolo Odinga kura ya president 2017. Huyalala. Catherine, karibu mheshimiwa. Hapa niko tu kwa mawili peke yake. Cha kwanza, mumesikia wajane wamesema walitafutiwa huyu aliyetuacha. Nyenye mulizubaa basumba mwaki nda kuserera kunde hata sirimbukanga paka nyanga ino. Mani 2013 mwabona mbumbu mamuzacha rero ndetete. Sasa mtu asilete propaganda yoyote hapa. Kwanza nimeona ujamu. Hey, habari. Umeona utuma. Ni fumbu he. Fumbu he.
siyazi manyi roo danga ahambona alinde pressure siyazi fumbu he kabisa abandu merere siya mehale balinde tutaki maneno ya abunuwasi abunuwasi evi tendo vyo mundu niye vinando madoma sinio tunataka hii busia yetu igeuke ikwe city nifuare nanzo mbiyange vinoja mongu vingiranga madusi nyinye ilami wakone luangu uinye kubona busia iki grow iki shinda where it is and this Matayos is very beautiful. I want to bring a big town next to a city in Matayos town. Jambo mrembe handi esia humera nangwa mpulika ponyango nyemeresa la siobubunge Matayos nesikira ninyema nesino bu siku wakilishi wangwa vila imberi yeri andu uruo ube ranga kuhira ala huri no mrewa ya hapa lasi nesi ya hubo ora mdakula basi ibasi mdakula school basi no lo na vebi sveha ala anovan wakala kuanga sende ya school basi kwa sesumbu naitwa Miriam Atieno Bwire mimi ni muke wa Dennis Bwire Wandera anayegombea kiti cha ubunge cha Matayos. Naomba ya kwamba wa mama, vijana, wazee, wale mayatima, orphans wote na wajane, wote na walemavu. Tunataka tupeleke kiongozi ambaye ataperform na ambaye atadeliver. Mwenye anaamini katika self deliverance. Self delivery. Bwana awabariki na wale ambao wako, Bwana akapate kuwabariki sana. Okay, mde sana master of ceremonies. Mapadri wetu, mama wajane na familia ya marehemu Peter Mondo, viongozi wetu ambao wako hapa, akiwemo governor wetu, akiwemo senator wetu, mbunge mwenzangu, mheshimiwa Paul Nyongeso Otuoma, leader of majority, viongozi wa tabaka mbalimbali ambao wako hapa, na Wakristo wote tumsifu Yesu Kristo daima na milele. Kwanza nataka nimkaribishe leader of majority, yuko hapa, atoe Mr. Mondo kusema pole kumpoteza mzee. Ni ngumu na ni rahisi kwa yule ambaye hajakumbwa na hii mziba, lakini nasema pole ni njia kila mtu. Cha pili, nataka kuungana na father kusema ya kwamba sisi tunaenda kuwa na siasa ya amani. Tunaenda kupiga kura ya amani, na hiyo kura itadhihirisha hiyo siku, na hata nomination ilidhihirisha kwamba sisi ni watu wa amani. Jambo la pili, mimi nataka kuungana na watu wa leo wa Busia wote na kusema sisi wote, vile msemaji mmoja amesema, kura yetu ya rais ni Raila Amolo Odinga. Kura ya Busia ya governor ni Daktari Paul Nyongeso Otuoma. Tunaelewana? Maneno mengine ya Kiswahili, sisi tumekuwa na ndugu yetu, tujasema yeye ni mubaya, lakini tumesema ameshindwa na kazi. Mimi ndiye nimekuwa majority leader yako, ukitaka maneno yako kuje nikuambie. Senator Amos Chira wa? Wa. Maneno mengine ya Kiswahili tuachane nayo, wacha nipatie mbunga kuje. Mfanyikazi katika chama cha ODM. Yeye ndio chief of staff wa ODM. Na chama cha ODM kimewakilishwa hapa vizuri. Kuna viongozi wengi. Ningependa kumkaribisha Director General Bwana Odwori Ongwen. Wale ambao wametoka katika headquarters wa Raila Amolo Odinga na ODM, tafadhali simameni msalimie watu. Asanteni sana. Kwanza natoa rambirambi zangu kwa ndugu yangu Andrew Mondo mwenye tunafanya naye kazi pamoja. Ya pili, ninatoa rambirambi kutoka mkubwa wangu ambaye ni rais wetu Raila Amolo Odinga. Angekuwa nasi hapa leo, lakini alikuwa na shughuli huko upande wa Kisii, na kwa hivyo aliniambia niwape ujumbe moja tu, ya kwamba mkitoka hapa kila mtu aende kwake,
asome kitabu cha Joshua sura ya kwanza aya ya 11. Mkishasoma hiyo mtajua ya kufanya itakapofika siku ya Jumanne tarehe 8 mwezi wa 8. Asanteni. Mimi naomba kiti cha bunge cha Matias sababu ya uongozi mbaya ule ambao upo nikanyoroshe, na mimi ninaombea Governor Engineer Dan Baraza hawa viongozi ambao wako wamekuwa kwa counties, kwa sub counties wameshindwa kuperform. Both of them wamekuwa MPs for 10 years, hakuna ule ameperform. Sasa tunataka mtu mpya ambaye anaelewa na anajua management. Na ndugu yangu Odanga, Governor Ojamon, Senator wetu, mzee wetu Amos Wako, kanisa na familia ya Mondo, na waombolezaji wote ambao wamekuja kuwa nasi. Mimi pia nasimama hapa natambua kufika kwa Deputy Governor. Karibu, utapewa nafasi yako. Mimi pia nimefika hapa kwa niaba yangu, niaba ya watu wa Funyula ambao nawakilisha kwa siku chache ambazo zimebaki, kutoa pole zangu kwa mzee ambaye ni jirani, ni mzee wetu, ni mzee ya rafiki zetu, both Andrew the senior and even the young man John, ambayo huwa tunakuwa na yeye na tunafanya kazi pamoja. Nasimama hapa kutoa pole sana kwa kumpoteza mzee, na tunamuomba Mwenyezi Mungu ambaye amempa miaka hizo amempa, aiweke roho yake mahali pema peponi. We want to thank for the life of mzee. Like last night vile nilikuwa nyumbani, I was told we have not come here to mourn but to celebrate the life of mzee. So pia mimi I want to join the family in celebrating that life that God has given mzee, and may he rest in peace. Baada ya hiyo, mimi nitasema tu kwa ufupi, wakati huu tuko katika msimu wa siasa. Na wengi mumeona saa ingine wengine wanasema ati Busia is a hotspot. I've gone round the whole of this county, kutoka Changara pako Osieko. I've not seen anything hot. Busia is very cool. I don't know who is this one who is feeling the heat. If you are feeling the heat, come, I'll show you coolness. Hii watu wanaeneza mambo mingi saa ingine naona kwa magazeti. Ati Busia is hotspot. There is no hotspot. Busia hapa sisi tunajua tutapiga kura, na mimi nimeomba kura everywhere and everybody is busy campaigning. Hata huu ndugu yangu Jamongo naona una crisscross. Pali nimepita nasikia umepita kidogo. Wengine umekosea. Sindio? Na mimi nimeomba kura kutoka Changara pako Osieko. So I'm sure tukimaliza hii kila mtu atavuna kikapu yake. Na tukishavuna kikapu yako, si wewe unakubali uamuzi wa wananchi? So what is hot? Hata wakati tulikuwa na uchaguzi ya chama cha ODM, si wengi mnajua tumekuwa ODM? Ama hapa iko tena kura ya mtu mwingine ya president? Anaye kura ya president ngani ya Raila? Kwa sababu roho undi hanuri ngende kura hivi umundu huu. Anunga ni Raila Amolo Odinga da. Mkinga kwa miko nombo na kwa Raila Amolo Odinga. Hapa ni Raila Amolo. Yo, that is not an issue anyway. Inipusia hiyo hasio issue presidential vote, sindio? Ekura chidongi revisa alavindi bizuni mbikundu anera. Ndiyo nimesema hata wakati tulikuwa na uchaguzi ya chama na tukawa na ukarabati, wengine walifikiria ati kutakuwa na shida Busia. Lakini hiyo yote we overcame, we finished it. Despite ukarabati, tulimaliza hiyo vitu kwa amani. So I don't see vile kwa uchaguzi, sometimes Busia inakuwa classified at any hotspot. I don't think Busia should be classified as hotspot. Mi najua tutapiga kura na tutamaliza. Because unless somebody else is planning something ile mimi sijui, mimi naamini tutapiga kura. Urukwele wana? Tukimaliza hiyo, mimi nataka tu pia kutumia nafasi hii kutoa pole kwa yule ndugu yetu Msano, huyu IBC ambaye alipotesha maisha yake.
kwa njia ambayo haiueleweki, haswa katika wakati huu ambayo tuna uchaguzi. I hope proper investigations itafanywa, ijulikane shida ilikuwa nini. Because somebody just to disappear and be tortured like that, hiyo ni kitu mbaya na sisi tunalaani hiyo. Tunasema hiyo shetani shindwe, hiyo ibilisi. Because that was very bad. Tunataka tufanye uchaguzi wa amani. Ya mwisho, mimi pia naomba kura yangu ya ugavana. Mimi naomba kura ya ugavana ya Busia, kwa sababu mnajua ndugu yangu Jamongo tulimtafutia kura hapa kabisa. Lakini kazi ameshindwa. Service delivery, sio vitu ya ukabila. Sisi hatujakataa Jamongo kwa vitu ya ukabila. Hata chama ya ODM ni vile ulitoroka tu nayo baada ya mimi kushinda wewe kura. Unajua ulitoroka na kitambaa, lakini ukasahau raia walibaki nyuma. Sasa hata ukijaribu kujibandika ati sijui Raila kushike mkono, mguu, sijui mgongo, hakuna kitu kama hiyo. Wewe tafuta kura yako. Kura ya president ya Raila, hiyo tumeshaamua. Si tumeelewa hiyo? Na ya governor ni Otuoma. Na ndugu yangu, vile nilikushinda kuanzia Changara pako Usieko, this time be wary. Hata ukijificha haturudi ati sijui hii ni vita, sijui ati tumesimama kwa sababu ya ukabila. Kuna ukabila Busia. Tumejua Busia, Wateso wako, Wajaluo wako, Waluya wako, Wakikuyu wako. So tukienda huku ati wao wanatunyang'anya kiti yetu. Ukirudi huku mimi mtoto anang'ayo. Sijui wa nani. Ukienda huku sijui nini. That is primitive politics, tuachane nayo. Tuombe tu kura ambayo utasema sera zako zikusaidie. Ya pili, relax Udang. Mimi namaliza, I'm very brief normally. Hey, time najua. Ya pili, mimi nataka kusema hivi. Ndugu yetu Amos wako kama senator. Me understand, mnafahamu jue kazi ya senator ni gani. Senator akifanya kazi yake kule Nairobi, hii kazi imebaki hapa chini ni kazi ya governor. Some of these mistakes people wanauliza senator, hiyo vitu mnafaa muulize governor. Kwa sababu mambo ya maji, mambo ya hospitali, mambo ya barabara, mambo ya madawa kwa hospitali, hiyo yote ni kazi ya governor. That's why we fought for devolution. Na umepewa tikiti ya bure ya chama ambayo imepigania devolution. That is an advantage to you, but it's not helping you. Haitakusaidia. Tumelewana hiyo? So I want you uwe na heshima na mzee wako. Na wangapi hapa watapigia wako Amos wako kura? Kwa sababu mimi namwombea tu kura. Hii vitu yenye ya 6 piece sahau. We are looking for leaders. Mimi na kampenia Amos wako, na kampenia Raila Amolo, na ugava na mina jikampenia. Hii ingine hii ya watu yetu hawa, ndugu zetu hawa, hii ni local issues. Hii ni local napa. Haya. Nimemaliza, but missioner, just say jambo without saying anything because of time. Basi waombolezaji wote hamjambo. Poleni sana familia ya mzee Mondo, na Mungu amweke mahali pema peponi. Asante. Haya, sana programmer kwa kunipa nafasi hii. Vile mwambiwa naitwa Richard Ruto, Kodosia. Mimi ni mwamia kitu cha ubunge cha Kapunguria constituency. Na nimekuja hapa na delegation kutoka Pokot. Tumekuja kupeana pole zetu kwa familia hii ya Mondo. Pia tunasema kama West Pokot, tunataka kuja kuwaletea ujumbe kwamba hata huko pia ni NASA. Majina naitwa Simon Lodia, ni MCA kule Kapenguria. So kwa Job Mwetich ambaye ni candidate ya ODM katika West Pokot County, ward inaitwa Sok. Huko watu wako NASA 888 kabisa. Sandeni. Mimi ni kiongozi ya wamama huko West Pokot County, na naleta rabirabi zangu hapa. Nasema pole sana bwana Mondo na watoto wake na mandugu zake. Poleni sana, sina mengi. Huko kwetu ni NASA. Mimi kwanza ni kuleta tu sala zangu za rambirambi kutoka kwa watoto wangu wote kama mama wa county wa hii Busia, kutoka Changara kufika Osieko. Wabori familia Mbwekala. Eri ange, kanabasa mafupi nga mwene njakana. Na wabu alamberi amberi, Busia fwe ino, saini Busia. Lazima ibaki Busia moja. Tarehe 9, Busia must remain one. Zetu, mimi na familia yangu, kusema poleni kwa kupoteza mzee.
mzee ni baba mkwe wangu, na nataka kuwakaribisha ninyi nyote hapa nyumbani na kusema asanteni kwa kuja kwa wingi kwa msindikiza mzee. Mulembe Khandi. God is good all the time. Mimi naitwa Captain Ali, Captain Wandege, si wa jeshi, kazi wa hapa Busia, nawakilisha Busia hii 2017 kwa kiti ya Senate. Nimeomba kiti hii kwa mambo mawili. Sisi kama Busia muwezi kuja hapa mkasema devolution ililetwa ile hali mnasema devolution imeanguka. Devolution hii ina wachezaji wawili, governor na senator. And this is my free advice to Efumbuhe. Raundi hii unasema tupigie Amos wako, unapoteza kura nyingine. Yeye 2013 alisema Ojeito tosha. Raundi hii anasema wewe tosha. Be careful, utawachwa kwa mataa barabarani. Huyo mtu sisi amekuwa attorney general Busia hii over 25 years. There is no any single law for the vijana wetu hapa Busia. Umetusaidia namna gani Busia hii? Busia hii hapa tuko na shamba la sewa 843 acres. Umetusaidia namna gani? We have two sugar mills in Busia. Tuko na Busia sugar industry. Tuko na shamba ya Olepito. Umetusaidia namna gani? I must talk. Mimi nimezaliwa pa Sofia. I have the right to buy for any seat in this county. Upende, usipende. If you don't want a leader, there are those who want me. But we cannot watch devolution deteriorating in Busia. We don't want you to hire goons to come and heckle here. We want development-oriented youth. You cannot use the youth of Busia for your election period. We need to be empowered today and for tomorrow. Uwezi tembea sehemu zingine, unasema wakensu na toshu imbaru. Busia is one, kabila sote sisi. Mimi nataka kusema kwamba, mimi niko hapa kwa sababu marehemu Peter ni babu yangu. Habama ni vosi ni kuka wange. Kwa hivyo njichirae, huwa oraba kuka wange mwepole kwa kumpoteza mzee Peter, ambaye amekuwa ni mtu msomi. Tunaona mzee wa miaka kama hiyo, watu walisaliwa 1926, ya kwamba walienda Yala School. Alikuwa ni role model na ni mfano mzuri sana kwetu. Na mimi hata nilipokuwa mwalimu mkuu, kuna shule nilienda hapa Bujumba, nikapata kwamba mzee Peter alikuwa siku za mbeleni alikuwa chairman wa PTA na alikuwa member of the board kwa miaka mingi sana. Akasaidia sana kujenga hiyo shule. Leo hii mimi nilipokuwa nimekaa hapa, nimefurahi sana kuona senator wako na governor Ojamo wamekaa pamoja, wanazungumza, wanacheka. Nimefurahi sana. Na hawa wote ni members wa chama changu cha ODM. Mimi nimepata furaha sana ya kwamba hawa viongozi wawili ambao wanashughulikia mambo ya kaunti yetu wanaweza kukaa pamoja na kuzungumza na kuelewana na kucheka na kuexchange notes. Ningependa hata sisi tuwe mfano kama huo wa kuweza kufanyia pamoja na watu wengine, hata wale ambao wanaunga mkono wale ambao pengine hatungependa kuwapigia kura. Na mimi nataka kuomba ya kwamba uhusiano ambao nimeona hapa leo kati ya governor na senator, kwa sababu mimi najua hawa bado ni governor na huyu mwingine bado ni senator, ya kwamba huu uhusiano uendelee ili kaunti yetu iweze kukua. Tukianza kuzozana na kufanya kelele na nyinyi, tutarudisha hii kaunti nyuma. Mapadri wetu, asante kwa kutuongoza katika misa hii. Kwa familia ya mzee Mondo, poleni sana kwa kumpoteza mzee. Mungu aweze kuilaza mahali pema peponi. Ni kusema pole sana kwa familia kwa kumpoteza mzee, aweze kupata pumziko lake la milele, na kuombea familia iweze kupata faraja. Pili ni kusema kwamba
Asante sana watu wa Busia kwa nafasi ambayo mmetupatia kuwafanyia kazi miaka minne na nusu mimi nikiwa naibu wa gavana. Wengi wamesikia nikisema padri, kama ungelikuwa padri pengine ungelikuwa my running mate, maana hii maneno ya kutoa gala Uganda na kurudisha Kenya ambako kuna sufuria na mwiko ndio mambo ambayo nimesema kwa muda mrefu. Na hii maneno ambayo unapata matongolo ni balakasi angamuzi kapo siya osunu, ni kwa maana watu wa Busia hawana any income, hawana mapato yoyote yanayostahili. Wacha nimalize kwa kusema hivi, ndugu Otuoma na ndugu Ojamong, tumewasikia vizuri sana. Mumekuwa viongozi hapa Busia, ulikuwa minister wa fisheries na wa sports, kuna rekodi. Kwa hivyo musije mkatudanganya, hii vitu mnayokimbia nayo hapa ni ya kuleta Busia backwards. Kwa niaba ya county government ya Busia na kwa niaba yangu, ningependa kuleta rambirambi zangu kwa familia ya mzee Peter Mondo. Kwa hivyo nasema poleni sana. Rafiki we, Andrew ni rafiki yangu, tuko pamoja. Bwana Mondo, the writer, we ni rafiki yangu na wengine pia. Kwa hivyo nasema poleni sana kwa niaba ya county. Ndio nimekaa hapa leo, lakini ubaya hii matanga imechukua mlengo ya kisiasa. Mimi mwenyewe nitakuja kujieleza hii wiki hii, nitakuja kutembelea watu ya Matayo, sinisema maneno yangu. Sivyo? Agenda ya county ninayo. Agenda ya county ninayo vizuri sana, sivyo? Kwa hivyo nikikuja hapa nitaeleza maneno yangu kuhusu agriculture, kuhusu cooperatives, kuhusu maneno ya wafanyabiashara, kuhusu maneno ya transport, hiyo yote nitaleta. Lakini wenzangu wamezungumza hapa wale. Bwana Otuoma amekuwa waziri kwa wizara ile kubwa kushinda county government ya Busia. Ungetuambia tu mradi mmoja ambaye uliacha Busia ulipokuwa waziri, hapo tutakupigia makofi. Lakini kama ulimaliza miaka yako tano ukiwa waziri na hujawata miradi yoyote, kitu gani utafanya? Saifu Nyula ndio constituency namba mwisho katika maendeleo katika hii county. Sasa kwa sababu ya uongozi wako, Budalangi ina lami, ina vitu mingi, sivyo? Kwa hivyo mimi nasema msidanganyike. Msidanganyike. Yangu ni kusema rupo leni familia. Singeongea na mwenye ile kitu kule baadaye, sivyo? Asante sana, Mungu awabariki. Asante sana kwa matanga. Muonyeshe heshima. Ya wandefu, wajane, watoto, vijukuu na watu binyote, nimefika hapa kumwambia tu pole, kumwambia tu leo baba yenu yeye kuna Mungu, Jesus Christ, kwa sababu tumesikia alikufa kama anaamini Mungu. Na kama ni hivyo, kitabu cha Thessalonika tunasema kwamba sisi wa Kristo, kama mtu ameitwa na Mungu, tuwe kama wa Kristo, tuwe kama sisi tunajua kwamba tutafufuka tena. So please accept rambirambi zangu on behalf of myself na familia yangu. Mimi nilikuwa najua Peter ile siku ambayo nilistaafu, sikujua kwamba nitafanya nini baada ya kustaafu kama mwenye sheria mkuu wa Kenya. Nilikuwa na two options. One, kufungua ofisi yangu kama wakili, niendelee na kazi ya wakili. Ingine nilikuwa ningie kwa siasa kamili, nisimame kama senator. Na siku moja nilifanya hapa Matayos Education Forum, huyu mtu ambaye alinisaidia kufanya hiyo alikuwa the late John Okinda. Na watu wote wa Matayos walikuja hapo, hata Peter alikuja hapo. Ndio tuliongea na yeye sana siku hiyo, na akaniambia kwamba wewe umekuwa mwenye sheria mkuu, was a kingpin of IT
in the Independent Electoral Commission. Na mnajua kwamba in order to avoid rigging, tutaka kila kitu iwe IT. Na yeye amekufa. The one thing that the investigative authorities can do for Kenya at this point in time, when we are facing elections in 6 days' time, is to ensure that the perpetrators, the killers of Musandu, are known and they are taken to court and they are tried, so that Kenya or Kenyans can now feel at ease. Because I notice a bit of fear in the country because of these various deaths. So I want to appeal to the law enforcement agencies to really move with, to move fast and try to get the killers of Musandu, who was a kingpin of IT in the Independent Electoral Commission, which is important for us to have a free and fair election. Please do that. Sande sana. Blessed assurance, Jesus is mine. Oh, what a foretaste of glory divine. Heir of salvation, purchase of God. My song, praising my Savior all the day long. This is my story, this is my song, praising my Savior all the day long. Perfect submission. Leo tunamsindikiza ndugu yetu katika safari yake ya mwisho hapa duniani. Mungu alimpa maisha duniani na sasa amemuita ili ampe maisha mbinguni yasiyo na mwisho. Mwili wake tunaweka ardhini kama begi la mwili utakaotukuka. Na roho yake ingie katika raha ya milele. Tukuombe Bwana, mpokee huyu ndugu yetu katika uzima wa milele na utawala wako. Apate furaha isiyo na mwisho na kukaa miongoni mwa watakatifu wote. Daima na milele. Delight, visions of rapture now burst on my sight. Angels descending, ring from above. Echoes of mercy, whispers of love. My song, praising my Savior all the day long. This is my story, this is my song, praising my Savior all the day long. Perfect submission, perfect delight, visions of rapture now burst on my sight. Angels descending, ring from above. Echoes of mercy, whispers of love. This is my story, my song, praising my Savior all the day long. This is my story, this is my song, praising my Savior all the day long. Perfect submission.
Dhambi zao twakuomba, twakuomba utusikie. Upokee kaa zao njema twakuomba, twakuomba utusikie. Tuwaombee wote wanaohusunika kwa ajili ya kifo cha ndugu yetu Pita. Ee Bwana, watulize wote waliofiwa. Tuombeane sisi wenyewe ambao tu wasafiri hapa duniani. Mungu atuimarishe na kutudumisha katika utumishi wake mtakatifu. Twakuomba, twakuomba utusikie. Mungu Mwenyezi, kwa imani na sadiki kifo na ufuko wa mwanao, tunaomba tujalie sisi na ndugu zetu marehemu tufuke katika furaha. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Mungu Mwenyezi amependa kumuita kwake ndugu yetu Pita kutoka uzima huu. Tunaweka mwili wake udongoni urudie ulikotoka. Kristo amefuka kwanza kutoka wafu. Tunamkabidhi huyu ndugu yetu kwa Bwana. Bwana mpokee katika amani yake na mwili wake ufufue siku ya mwisho. What a friend we have in Jesus. All our sins and griefs to bear. What a privilege to carry everything to God in prayer. Akamilishe ndani mwako alianzisha katika ubatizo. Mwili wako ulikuwa hekalu la Mungu, tunaomba akupe furaha ya milele. Pita, wewe ni uvumbi, utarudia kuwa uvumbi, lakini Bwana akufufue siku ya mwisho. Mungu, siku zako hazina mwisho na rehema zako hazina idadi. Utukumbushe daima kwamba maisha hapa duniani ni mafupi na kwamba hatujui tutakufa lini. Roho wako Mtakatifu atuongoze katika utakatifu na haki siku zote za maisha yetu. Tufike salama katika ufalme wako kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Raha milele umpe Bwana. Apumzike kwa amani. Nani
Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Asanteni kwa uvumilivu wa siku nzima na wakati wote wa msiba huu. Baada yetu ya kumsindikiza Petro na Maria Mwenyezi, tangu mzee wetu atuache umekuwa na sisi mpaka wakati huu. Tunakuomba vile tunatoka katika hii nyumba si watumishi wako, imani, mapendo na baraka yako ibaki hapa. Wasaidia kina mama wajane, saidia hawa watoto wetu ambao wamebaki. Wewe mwenyewe sasa ndio baba wao, wewe ndio kinga yao. Tunakuomba washushie Roho Mtakatifu waweze kuwa na hekima ya kujua hii safari yetu zote, ili waendelee kuombea roho ya mzee. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amen. Bwana awe nanyi. Amen. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.